Sawa, Maddox anateseka. Lakini niwaulize, mtu kama Maddox anaweza saidiwa aje? Number one, mulidanganya Maddox akiwa kwa hiyo group ati yako na talent. Yet we all know the only person who was talented kwa Bulldogs alikuanga nani? X-ray. Sasa Maddox haya saidiwe aje? Atafutiwe kazi pali pa keg. Baina uza keg moja safi, moja polite. Afanya hapo job. Because ameamua kuwa mlevi. Na kijana ana talent. Ama atafutiwe nduthi aendeshe apate pesa. Unajowezi pimanisha Maddox na Magic Senga. Because Magic Senga shida yake si kuteseka. Shida yake ni DB. Niliwaambia DB ni mbaya. Lakini sasa Maddox, talent hakuna na makosa ni yenyu. Mnadanganyanga hawa wasani wa Genge Tone wako na talent. Mulidanganya Ngeshi, ako wapi sai? Yeah? Mimi nawaambia kama wewe ni msanii 2024 unataka kufanya mziki, do not dare do Genge Tone or Urban Tone. In fact, Motif this year should be arrested. Mbona Motif udanganya wasani wanaenda huko kwake wana hizo Urban Tone? Yeah? Awana, producer ana creativity, msanii ana creativity. Ndio maana wanafanya Urban Tone vitu, alafu hiyo sample ya Urban Tone wanachukua kila kitu hadi unajoini ngoma Elephant Man, ini ngoma ya msanii fulani Jamaica. Unajua kuna wasanii wale wa majuu wa kisample track, hata wewe ukikuja ureveliwe this track was sampled from here, utastuka because I sound the same. Lakini hapa Motif ataenda achukue track yote ya Elephant Man, track yote ya Jamaica na kuwekea hapo sample. Unaona? In 2024 msanii wachana na Genge Tone. Wachana na Urban Tone. Ah, kina Nonini, akina Jua Kali walifanya Genge kitambo. Hakukuwa na mziki any other type of music. Ile mziki ingeweza kupenya ifike kwa radio ndo watu wangesikia. Times zime change. Na mjui kwa nini Grammy ilisema pia ili nominate Genge? Because Tanzanian music was doing very very well. Lakini hawangeweza kuweka mziki za Tanzania wakose kuweka mziki ya Kenya, because we know, we all know Kenya is the hub of East Africa. Unaona, hakuna venye wangeweka bongo wakose kusema Genge. Na hiyo ni wakati Genge tu ndo ilikuwa, hizi ndo watu wanajua hizo mziki mbaya ndo zetu. Ndo maana Grammy wakasema, oh, lakini lazima tuwe, yani tuliekwa hapo juu ya favor. But hakuna Genge itaishinda Grammy with the low budget videos, low budget, low quality of audio. Alafu wasani wa Genge Tone wako na ushebedu mingi sana. Msani wa Genge Tone ataenda alipe producer, msani wa Genge Tone ataenda alipe video director, aenda alipe vixen. Akishafanya hizo vitu anaanza kutext watu, oh nisaidie kusukuma, oh help my talent. Bro, kama unataka kufanya mziki, weka pesa ya marketing. Kama una pesa ya marketing, wachana na mziki. It is very simple. Sawa, if you don't have cash for marketing, weka mziki kando. Iyo ndo kitu inaharibia tena wasani wengi. Unataka kufanya mziki na una pesa ya marketing, wachana nayo. But hiyo si point. Point ni Genge Tone na Urban Tone ni mziki za ubladefua. Ni mziki hazitai kupeleka mali kama msanii. Be creative. Genge Tone ni mziki hata unafanya tu, yani hata umeamka kwa usingizi. Urban Tone is basically coping. So inaonesha wasani wa Kenya na maproducer bado hawajafika palipa kufikiria na kukua creative. Because hizo vitu zote wanafanya ni za ufala. Hizo ni vitu za ufala. Kuna creativity hata moja hapo. Wee, Genge Tone mziki gani hiyo? Mziki ya ushebedu hiyo? Haiwezi. Hakuna mziki haiwezi dunia. Na usijaribu kufanya. Wee, wachana. Fanya kitu ingine. Genge Tone hapa ufala. Wacha Maddox ateseke. Wacha asikie hivyo. Because mulimdanganya na talent na alikuwa naambiwa, you don't have talent, asikie. So makosa ni yenu wa Kenya nyinyi. Hata akina extra wangemweka hapo, walimweka hiyo.